Asante mkuu wa chama cha Jubilee. Watu wangu, asante. Watu wa Githurai, yangu ni machache. Tumezunguka Kenya nzima, tumeona Wakenya wanalia, wako na njaa. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Martha Karua na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wamepigwa na jua kwa sababu yenu. Hawa ni wangwana, wanatetea haki yenu. Tumeamua wote wa Kenya ya kwamba hii njaa imezidi na hatutaki iendelee, itaangamiza watoto wenu. Msiposimama sasa, watoto wenu wataangamia zaidi ya wale ambao sisi tumeangamia. Mimi naomba kitu kimoja. Duniani ukisimama unasimama na haki. Wale jamaa wako pande ile, Ruto, yeye anajali manyumba yake kubwa na magari yake kubwa. Jana aliteua masia yes 50. Hebu sikizeni hii. Mmoja anaitwa David Oka anaweka watu saba wa mdeputize ule Moses Kuria. Hiyo ni ungwana ama si ungwana? Wacha niwaambie, msiposimama Jumatatu nyinyi mtaendelea kuangamia. Na Jumatatu mimi nataka kuambia mfanye hivi. Naomba hii matatu yote ifunge kazi Jumatatu. Hii Thika Road yote nataka kuona watu wakimiminika hivi kabisa wote mpaka Nairobi, mpaka Nairobi. Ama namna gani? Hakuna gari itafanya kazi Jumatatu. Jumatatu ni Wakenya wanaenda kupigania haki yao. Na si mmejua Ladama anajua kupigania haki? Si amesimama vizuri? Ama namna gani? Hebu nionyeshe tasimama na Raila Amolo Odinga kabisa. Haya, wacha nimpatie waja kwaya. Ujumbe wa Kibra ndio huo huo. Haya, haya. Mimi nawaheshimu sana watu wa Githurai. Wakati nilikuwa OCS wa Kasarani, hii area ilikuwa ni area yangu mpaka wakati walifunda. Kwa hivyo kama kuna askari hapa ukinisikia, ujue niko hapa na unaweza pia kuwa hapa siku nyingine. Haleluya. Ya pili. Leo nataka niambie ulimwengu mzima, na kabla sijasema, hello, unataka uje pande hii? Ndio wanataka kuona. Wanataka kuona sura yako. Nataka kuzungumza kama a revolutionist. Hii mambo tumefanya nchi zingine, na ndio kwa maana nilikuja nikaangalia baba, nikasema huyu ndio sasa atatupeleka mpaka mahali tulikuwa tunataka tupeleke nchi. Kweli rongo? Mnaona mtu kama mimi ni mtu ambaye nimetembea na baba kwa miaka mingi, sio miaka kidogo hivi. Na kwamba baba, nikikwambia leo Uingereza na Washington DC wataandamana, mwekema wataandamana, wataenda kwa ubalozi wetu, wataenda Washington White House, waambie wale ya kwamba nyinyi mlisaidia huyu mtu kufanya na